Emuka. Basi ambede mirima. Emambia hii kanzu yako naende kukupa. Basi okoni kanzu ni yeti ipo kuni. Akacheka akasema kama wewe sasa maana yangu na kutucha utapa kutana na wanaume utafika wapi? Kara kama jemati hii ni chokoro kilo moja chuo hivi ndio chokoro. Bwana sifiwe. Haleluya. Hata alikuwa ananipa mtihani mbele ya watu. Atinaumi ya penje nyimji. Lakini si kujifunza. Chondoka punjora. Ilifika wakati ambao sasa vita vilianza kwa Israeli maneno tu. Basi nocho kwa kama luwe nocha kore Israeli mana luwe marwa. Watu wakaanza kusema mimi sitahili kuongoza. Basi jinocha kwa wachonie loko winjo regetele. Nikasahau. Basi we are no will. Nikaenda palo kwa kanisa. Nadhi ya kanisa kanyo. Nikasema hii kitu sitaki. Na wacha nikomi ya kaduwa. Na kweli nikachoka. Basi na uo. Nikaenda paka nyumbani. Hapinya kaoda. Sama nikoa kaona natoa tu kanzu. Basi kono ne na mana kago lukazi. Mwambia sitaki kazi. Basi nani soko ni. Waisraelo menisumbua. Zo Israelo sechanda. Haleluya. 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 Sasa kasema lakini umefanya makosa. Tunaonyesha tu ndongitimo marati. Sasa kidogo kinaango yake na Petro akutu wakanifuata kwa nyumba. Sasa matina goya gidi ki Petro akutu na gelo wao. Mzee kama tumefanya makosa tunaomba msamaha utusamee. Nija duoka watimo makosa muono wenu walichomo. Watu wanakutaka kanisani. Jiduari kanisa. Nikakataa. Na tamora. Lakini kitu kingine kasema na ukikata na mtu huko aseme anataka kuwa kuhani sio tamisi. Chambo litro ngato ngo uchumie kutania na maji wa bede jadoro. Unajua kuna kasauti ndani yetu kanatudanganya atu ukitoka pale hakuna mtu mwingine anaweza kuchukua kazi yako. Nitie duan marei wakama huo ndo wanikiguo kanyo togega manya loka otisi. Sasa unataka ubembelezwe kupita kiasi. Nikoridu wanimondo bembeleza imo kalo. Kana kapepo kaliingia ndani yangu. Ni pepo nonodo jichu. Lakini nipo kumbuka tuko wajukuu wengi. Tokana wapara ni wanikuwa kene. Nikasema kama bado mtu haja enda huko wache nirudi makanisa. Haleluya. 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 Nikaenda bila hiyo kanzu yangu. Basi nadhima onge kanzu. Nikaje nikasimama hapa mbele ya watu. Basi nadhima chunge nyimjika. Nikaomba msamaha. Na kuwa nguona. Wakanisamee. Na nguona. Wakaniombea nikarudi kwa madhabahu. Nole mna mana aduge bambi. Na kuanzia siku hiyo. Netoko chakuri. Nikasema hata museme. Tona wacho nikata uwache. Siwezi kutoa hii kanzu. Oka bigolo kanzu. Leo walikuwa wataka kunitoa by force. Nene kitu wago lage tuwa. Na mnajua kitu ilifanyika. Tungege manoti mori. Bwana asifiwe. Amen. Wamezungumza maneno mengi. Gise wacho weche matoko. Wamenilaani. Gise kuonga. Wameua wengine. Ginego jamaa. Wamesema mambo mengi. Gise wacho weche mangu. Lakini Mungu wa Israeli. Lakini nyasachi Israeli. Amesimamisha. Osechu. Kwa sababu nilikuwa muasi. Nikechne angamo kala. Nikaasi madhabahu ya Israeli. Basi na uwe kuma kwedo madhabahu. Na nikasema sitaasi mara nyingine. Basi na wacho niyo kambi kwedo. Ndio mnaona nimesimama. Maneno mio na ndio mnaona hata wakati mlikuwa na shida. Maana mimi ukatakane ungesema. Wengine wenu mlisimama na mimi. Yo Mungu ukanochuko. Na nikasema sitarudi nyuma tena. Tana wacho niyo kabidog chienk. Hata nikiwa na mambo yangu ambayo hayafai. Katakani biweche na mok nikare. Mungu atanisaidia. Nyasaye birokonya. Haleluya. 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 Labda uko hapo unashangaa ninasema nini. Samuro in kato chunyi wara na wachango. Ni lazima uwe na neno ambalo na kufu. Fanya unasimama kwa Israeli. Ninya kibergi wachumoro mami chumo tegno Israeli. Ni lazima ujaribu Israeli hii. Ninya kakoro temi ya Israeli. Na usipu jaribu Israeli. Ninya kakori temi Israeli. Israeli itakujaribu. Ndiyo Israeli bilo temi. Kwa sababu usipu jaribu Israeli. Ikechika ukitemo Israeli. Israeli nye itakujaribu. To Israeli uguo no bilo temi. Na ukigonji Israeli kujaribu. Toka irito Israeli temi. Sa zingine utakuwa na nafasi. Nisa moro kibergi gitu ulo. Ya kuelewa ni kitu gani kinaendelea. Mondinge ni tangoma dinyime. So nilipo kufika katika kiwango kile. Omiokana chope okano. Nikarudi kanisani. Mana adoke kanisa. Nikaanze kuangalia sababu ambazo nilifanya nikawacha uongozi. Machako ngiyo gigo moti morena momi ya wetelo. Nikapata hata hakuna anza. Basi na yudo kaka chaduoko onge. Hati watu umesema. Nike chamkoro na yudo nikio. Watu hawa nikina nani? Niko jogo gini nani. Hati wa Israeli. Niki njo Israeli. Wa Israeli umesema. Niko Israeli wa. Watu wakisumu. Wamesema yo kisumo watu wa Kakamega wamesema yo Kakamega sasa watu wa Kakamega ni kina nani toro yo Kakamega.
Amen. Ni watu wakina kwa Kisumu na kina nani? Kwa Kisumu kigini ngapi? Bwana sifiwe. Amen. Labda kuna wengine wako hapa wanataka kuacha kanisa kwa sababu watu wamesema. Samoro nitie kaja kwa watu.